Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Karibu kwenye channel ya Mama Kefibi Mkatoliki, yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari ya huruma ya Mungu, rozari ya Mama Bikira Maria, rozari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria, sala ya asubuhi na jioni. Kisha kuna video ya namna ya kusari rozari takatifu ya Mama Bikira Maria na rozari ya namna ya kusari rozari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria. Kama bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe. Hakuna gharama yote kwa kusubscribe. Masomo ya misa Alhamisi Juma la tano la Kwaresima. Somo la kwanza, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 3 hadi 9. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile Abraham alianguka kifudifudi, naye Mungu akamwambia, tazama, agano langu nawe ni hili, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala hutaitwa tena Abraham, bali jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nitakufanya wewe kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Nitaweka agano langu kati yangu mimi na wewe na uzao wako baada yako, kizazi kwa kizazi, kuwa agano la milele, ili niwe Mungu wako wewe na wa uzao wako baada yako. Nitakupa wewe uzao wako baada yako nchi unayokaa kama mgeni, ndio nchi yote ya Kanani iwe yako milele, nami nitakuwa Mungu wenu. Mungu akamwambia Abrahamu, utashika agano langu wewe na uzao wako baada yako, kizazi hata kizazi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 105 mstari wa 4 na 5, 6 na 7, 8 na 9. Kiitikio ni mstari wa 8a. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Bwana analikumbuka agano lake milele. Mtafuteni Bwana na enzi yake, utafuteni uso wake siku zote. Yakumbukeni matendo yake ya ajabu aliyofanya, ishara zake na maagizo yake. Bwana analikumbuka agano lake milele. Enyi wazao wa Abrahamu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo mteule wake, yeye Bwana ndiye Mungu wetu, hukumu zake zimo duniani kote. Bwana analikumbuka agano lake milele. Anakumbuka agano lake milele, neno aliloamuru kwa vizazi efu, agano alilofanya na Abrahamu na kiapo alichomwapia Isaka. Bwana analikumbuka agano lake milele. Bwana analikumbuka agano lake milele. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Ingekuwa hili leo msikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Somo la Injili, Yohane sura ya 8 mstari wa 51 hadi 59. Baba yenu Abrahamu alishangilia kuiona siku yangu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia Wayahudi, amin, amin nawaambieni, mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele. Wayahudi wakamwambia, sasa tumengamua ya kuwa una pepo baya. Abrahamu amekufa, kadhaka manabii wamekufa, nawe wasema mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Abrahamu aliyekufa? Au manabii waliokufa? Unajidai kuwa nani? Yesu akawajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu hauna maana. Lakini anipaye utukufu ni baba yangu, mnayemtaja ninyi kuwa Mungu wenu. Kube, hamkutabua, lakini mimi namjua. Kama ningesema kuwa simjui, ningekuwa mwongo, lakini ninyi, kama ni ninyi, lakini namjua na pia nashika neno lake baba yenu. Abrahamu alishangilia kuiona siku yangu, akaiona akafurahi. Wayahudi wakamwambia, ujatimiza bado miaka 50 nawe umemwona Abrahamu? Yesu akamwambia, amin, amin, nawaambieni, kabla yu kuwako Abrahamu, mimi ndiye. Hapo wakaokota mawe ili wampige. Yesu lakini alijificha akatoka hekaruni. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. What am I?